Na aliyekuwa mgombea mwenza wake Raila Amolo Odinga katika kinyang'anyiro cha urais tarehe 9 mwezi wa 8, Martha Karua mtazamaji, na aliweza kusafiri kuelekea London huko United Kingdom kwa event ambayo itakuwa inafanyika huko UK mtazamaji. Na unafahamu kwamba ni siku chache tu baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kusafiri kutoka hapa nchini Kenya kuelekea India, lakini pia na kutembea katika sehemu zingine tofauti tofauti huko nje ya Kenya mtazamaji. Hiyo ikafuatiwa na siku moja baada ya Raila Odinga kusafiri kuelekea India, kinara wa ama kiongozi wa Jubilee lakini pia na chairman wa Azimio la Umoja Uhuru Kenyatta ambaye ni former president aliweza kusafiri pia kutoka hapa nchini Kenya na kuelekea uko na Nigeria kwa mkutano ambao ulikuwa unafanyika huko, lakini sasa bado hajaweza kurejea hapa nchini Kenya Raila Odinga pamoja na Martha Karua na Uhuru Kenyatta. Sasa watu wanajiuliza wanaweza kuwa wako sehemu moja ama pengine kila mtu ako na shughuli zake, kwa sababu Martha Karua mtazamaji amehudhuria mkutano ambao